Dolls, nachokwambia namaanisha, na niliahidi kwamba siwezi kuja kuvunja moyo wako kamwe. Nimejifunza mengi sana kutoka kwa Juliet, lakini sio Juliet tu. Nimejifunza pia kutoka kwa Mainda. Yote niliyofanya huko, nimegundua kwamba msimamo ndio kitu cha msingi pekee katika maisha yangu. Elewa kabisa kwamba unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ameteswa, amenyanyaswa, amejeruhiwa vya kutosha. Anajua shida zote jinsi zilivyo za mapenzi. Ni mtu anajitambua. Aliamua kutoka moyoni kabisa kwamba sasa atengeneze familia. Ndio mimi hapa naongea mbele yako. Nimejifunza mengi. Lakini nikikwambia tu kwa mdomo, utahisi kwamba nakwambia ili nikushawishi uwe na mimi. Hapana. Ukitaka kuwa na mimi, naomba uwe na mimi. Ila moyo wako kama unakataa, tafadhali acha kabisa. Ila mimi naamini ni mkweli kwako. Dominic, mimi nimekubali kuwa na wewe na tuwe pamoja. Ikiwezekana hata unioe. Lakini nimehofia ni dada yangu. Wewe unadhani dada yangu ataniacha hivi hivi? Aniache niwe na wewe? Dada yangu ni mtu mwenye chuki sana. Na wala sio chuki tu. Dada yangu ana tamaa pia. Hawezi akakubali aone mahusiano yetu yanapendeza mbele yake. Sidhani kama anaweza akakubali. Mimi hofu yangu ni dada Juliet tu. Na wala sio wewe. Nipo tayari. Hata ukisema unioe hata leo, mimi nipo tayari Dominic. Nimekupokea kwa moyo mmoja. Hofu kwangu ni kuhusu dadangu Juliet. Itakuwaje nalivyo na chuki hivyo? Dominic. Doris, naelewa kila kitu. Lakini elewa kwamba Juliet aliyevunja mahusiano kwa mkono wake, alinikataa kwa kinywa chake kabisa, tena akanifukuza. Akaniambia kwamba mimi sina hadhi ya kuwa na yeye. Baada ya kuwa amempata Katunzi, yule msanii, akamlagai na kumrubuni kwa kila kitu. Mimi nadhani ushahidi ninao wa kutosha. Lakini sio mimi tu, hata yeye ushahidi anao wa kutosha kwamba alinikataa. Mimi nadhani Doris, ni wakati wetu sasa. Ni wakati wetu wa kuwa pamoja bila kumhofia mtu yoyote yule. Naomba iondoe hofu. Iondoe hofu kabisa tena. Na ujue kwamba tumeshikamana mimi na wewe. Na kama uko tayari, tafadhali njoo nikumbatie. Tuondoe tofauti zetu na tuwe wapenzi rasmi. Tuyasahau yote yaliyopita. Doris, come on baby. Lakini pia kinachoniuma, mamangu hana msaada wote ule. Mamangu anamtegemea mimi. Na mimi sina kazi, sina pa kushika. Baada ya kumaliza la saba, nikajaribu kutafuta kazi hapa na pale. Lakini sikuweza kufanikiwa kupata kazi kwa sababu elimu yangu ilikuwa nimeishia darasa la saba. Basi nikaanza tu kufanyafanya hapo vikazi vya hapa na pale visivyokuwa tena maana, kama kuuza mboga mboga, kujirusha sehemu mbalimbali, kufanya tu kazi za watu. Nilifanya hivyo kwa kipindi kirefu. Nikaanza kuuza vijora na vitembeza ili mradi niweze kumhudumia mamangu. Lakini mamangu ana matatizo makubwa sana na ananitegemea mimi. Hata sijui nitafanya nini kuweza kumsaidia mamangu, kwani ugonjwa alionao ni mkubwa sana. Sielewi mimi nitafanya nini, na mimi ndani nitegemea nini? Mimi mwenyewe sina mbele wala nyuma, na wala sina hata pa kushika. Yaani maisha haya jamani, mamangu anateseka sana. Basi tu kaka yangu, pole sana, lakini ujue haufai kuweza kukufuru kiasi hicho. Wajua kila kitu, Mungu akiwekea kitu lazima kiwe na sababu. Mungu aweze kuwekea kitu kikakosa sababu. Niko na imani Mungu ameweka ugonjwa na akaziweka shida zote hizo ili wewe upate kuwa mkubwa. Sio upate kuwa mkubwa kiumbo, upate kuwa mkubwa kiakili na ukomae kikufikiri pia. Yafaa uweze kutuliza akili na kuzitumia hizo shida na matatizo
kama changamoto za kukufanya uweze jua cha kufanya ni nini, lakini sio kuweza kukufuru kwa kila jambo. Ukikufuru ujue uko unakosea sana, tena uko unafanya makosa makubwa. Amina, nitazificha hisia zangu kwa kwadilini. Amina, nakupenda. Nakupenda sana. Na lengo langu sio kwamba nataka nikuchezee. Nitakuwa tayari kusubiria mpaka pale utakapoona kwamba unahitaji kuolewa na mimi. Sisi sote tunafanya kazi eneo moja, Amina. Sisi wote ni watumishi wa shirika la ndege. Nadhani tunaendana kwa kila kitu. Sifa yetu ni moja. Lakini kazi yetu ni moja. Nakuomba sana, Amina. Naomba nikubali. Nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza. Lakini mwenzako nakupenda. Nahitaji nikuoe. Unajua Joni, ni kweli unachokisema. Najua kinatoka moyoni. Lakini mimi ni mwasirika. Ni mhanga wanaume. Mimi ni sana mtu aliwahi kung'atwa nyoka. Kila atakigusa na jani anahisi ni nyoka. Ndiyo mimi Joni. Niliwahi kulizwa sana na wanaume niliokuwa nao kabla yako. Joni, maisha yangu mimi yaliharibika kwa sababu ya wanaume. Ndiyo maana nikimwona mwanaume tu ananifuata, nahisi atakuwa ni kama yule wa mwanzo. Jioni, natamani tungepata muda nikakusimulia yote. Hapa nahisi sio mahali pake. Samahani sana kwa hilo. Wewe mwenyewe sasa utaangalia kama maisha yangu na yako tunaweza tukaendana. Naomba Jioni, tukakae tuzungumze. Amina, mimi niko tayari. Niko tayari tuende tukazungumze kokote kule ambako nataka tukaongee. Lakini samani kwa kukatiza pia. Niseme kwamba Amina, najua unachokiongea unamaanisha kitu gani. Unamaanisha kwamba wale wanaume waliotangulia kabla yangu walikuwa ni waongo sana. Lakini walicheza na hisia zako. Walikuvuruga kiakili. Najua yote hayo. Na hayo pia hata mimi yamewahi kunitokea. Lakini nakuahidi kwamba mimi niko tofauti. Na ili uone utofauti wangu, lazima uyaishi maisha yangu. Uwezi ukaona kama mimi na utofauti. Mimi ni mzuri au mbaya bila kuyaishi maisha yangu, bila kuruhusu niwe sehemu ya maisha yako. Basi niko tayari. Twende mahali tukaketi tuzungumze. Lakini nitaka nikwambie hayo machache tu kunihusu. Okay, nimekuelewa. Sasa hapa mimi nausikaje sasa? Ina maana mimi kuambia ukweli ndio mnileta kwenye chumba cha mahojiano kweli? Hii sio kweli jamani. Hii sio haki hata kidogo. Hamnitendei haki mimi. Kosa langu mimi nini? Mama, sisi ni watu ambao tunajiridhisha kwa kila kitu. Kufikia hatua mimi kuletwa hapa ili nikuhoji, maanake inaonekana kwamba maelekezo yako yana mashaka, na unavyokuwa unaongea vitu wewe unaangalia sana kwa umakini. Hatuwezi tukakukandamiza sisi hali ya kuwa na haki. Yaani tangu ulivyoanza kuongea, nilivyopokea statement zako za mwanzo na mpaka sasa nilivyokuuliza, inaonekana wazi kabisa kwamba wewe ndio chanzo cha kifo cha binti yako. Kitu cha kwanza, binti yako wewe ndio uliyempeleka kwa mganga wa kienyeji. Lakini mganga wa kienyeji huyo huyo alifika hapa akatoa maelekezo kama ambavyo mwanzo umesema wewe kwamba ulimuelekeza aende tu akachukue dawa. Na yule mganga akasema utaratibu wa dawa zake ziko 1, 2, 3 na wewe unazifahamu, lakini wewe pia ni mteja wake wa siku nyingi. Ni uongo kweli? Lakini mwanangu, mimi naomba unisikilize. Ungenielewa tu jamani. Sasa mimi na uzee wangu wote huu, mkianza kunipa makesi mazito mazito, mtakuwa mnanionea tu jamani. Wakati mhusika yupo kabisa, wifi yake anaitwa Esther yupo, basi mngemuita hata yeye. Mkamhoji, mkamleta hapa mkajaribu kumhoji, naye mkamsikiliza, kuliko kuniangushia mzigo wote mimi tu. Jamani, mimi ni kweli nilimwelekeza aende kwa mganga, lakini sikujua mengine sasa yaliyoendelea.
Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, yeye na wifi yake huyo Esther walikuwa na ugomvi. Kuna siku alitaka kumwagia chai ya moto kabisa, eti kisa tukapakua chakula. Kwa hiyo ugomvi wao ni muda mrefu. Sawa, ugomvi ulianzia nyumbani. Kama mambo mengine hukuyajua, kwa nini ulimwelekeza aende kwa mganga wa kienyeji? Na hali ya kuwa huyo mganga wa kienyeji ulimwambia kenda akamsafishe nyota. Na unajua anavyosafisha nyota yule mganga wa kienyeji, wewe pia ni mteja wake wa siku nyingi, unajua utaratibu wote. Aya, baada ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, kitu gani kilikufanya uje hapa kituo cha polisi na kwenda kushtaki kwamba mganga wa kienyeji kambaka mwanao? Na hali ya kuwa wewe ndio ulimtuma aende kule, hauoni kwamba wewe ndio uliamua kuja kumdhalilisha tena binti yako? Na kwani usingeliacha tu likapita hivyo hivyo ikawa siri yako, ili kama kuja kumdhalilisha tena kituo cha polisi kumtangaza kwamba amebakwa, ili upate ujipatie fedha kwa njia ambazo sio halali? Huoni kwamba ni makosa hayo? Mama, jaribu kuwa makini sana kwa maelezo yako na uko unaongea. Uwe makini sana na wewe unakumbukumbu kwa kile unachokuna kiongea unakiongea toka mwanzo. Mimi nakwambia hivi, kwa maelezo yako na tabia zako hizi, hakika jele inakuhusu. Jele itakuhusu wewe, sio bure. Kwa kweli brother, inafikia tu nakosa kabisa mna chakula. Na kwa siwezi hata kuweza kunyanyua mdomo wangu kuweza kutafuna chakula. Wakati mwingine hata kama nina njaa kiasi gani, nikisogea tu kwenye meza ya chakula, hamu inaniisha kabisa. Mara tu pale napomkumbuka Diana, nahisi sina hamu hata ya kula. Naona sina hata haja ya kula. Najiuliza kwamba nakula linipate nini, hali ya kuwa nimejaa vidonda na maumivu makubwa kumhusu Diana. Brother, natamani nikuelezee situation yote nilionayo, lakini ni vile ambavyo huwezi ukaona la kuhisi chochote, ila nateseka sana kuhusu Diana. Sijui Diana ameniwekea kitu gani kwenye mwili wangu, lakini namwaza yeye tu. Pole sana mdogo wangu, lakini nataka nikuambie jambo. Kukaa na hali hiyo sio kutibu tatizo. Kutokula chakula, kutokufanya kazi, sio kwamba ndo mwisho wa matatizo, bali ni kuongeza matatizo mengine. Elewa kabisa kwamba unapokuwa na msongo mkubwa wa mawazo, unakaribisha kisukari, unakaribisha ugonjwa wa moyo, unakaribisha pressure, lakini mbaya zaidi, unakaribisha madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo ni hatari sana kwa afya yako, mdogo wangu Azam. Mimi nadhani suluhisho la matatizo haya ni bora ungetafuta njia ya kulitatua. Mtafute Diana mwenyewe, hata kama hapokee simu zako, mtafute uzungumze naye face to face. Najua utapata cha kujifunza. Unajua brother, kinachoniumiza mimi, bora hata angekuwa napokea simu ningeweza kumwambia hali yangu, lakini Diana hapokee simu zangu. Diana hawezi kutuma message wala kujibu chochote nikimwandikia. Na mbaya zaidi, Diana nahisi laini zake aliziblock, kiasi kwamba nikimtafuta siwezi kumpata tena. Blo, najiuliza kama mtu ameweza kunifanya vyote hivi, ameweza kufungia namba zangu nisiweze kumpata tena, nawezaje kumtafuta face to face? Je, niko na nani ataniambia nini? Sioni kwamba, nahisi kwamba nikimwambia au niko na nani nikamwambia, atanitukana, atanidhalilisha, lakini nitafedheheka sana katika moyo wangu. Ndio maana naogopa hata kumtafuta bro. Nashindwa nianzie wapi. Basi inatosha mdogo wangu Azam. Najua unaongea kwa hisia kali sana, najua unaongea hali ya kuwa maumivu yametanda kwenye moyo wako, najua vile unavyojisikia. Leo ndo nimeamini kwamba unampenda kiasi gani Diana. Ni kweli inaonekana Diana ni chaguo lako, lakini ni kizingiti kilichojitokeza katikati ndo kinataka kuwatenganisha. Basi mdogo wangu, kwa kuwa nimelifahamu hilo,
naomba nikusaidie kitu. Nahitaji niende kwa Diana. Nimtafute mimi niongee naye. Najua ataniambia tu ukweli. Najua nitazungumza naye. Hata kama hawezi kuongea na wewe, lakini mimi najua ataongea na mimi. Kwa sababu mimi najua ni nani na uwezo wangu wa kuweza kumshawishi mtu aje tukazungumza. Niache mimi aza mwingo. Imekuwaje tena? Mbona marudi haraka haraka? Na maana mpaka sasa mmeshamaliza na mazungumzo? Mmeshakubaliana namna ya kufanya kazi? Yaani nakwambia Rajabu. Rajabu, sijui mimi kuona mtu mshenzi kama yule. Hivi mtu kweli mimi ni rafiki yako? Ni ndugu yako kabisa. Tena ni mtu ambaye tumetoka mbali. Anaanza kuniambia eti kwamba mimi nianze kuokota makopo huko mtaani. Naleta kwenye karakana yake na muuzia. Eti anasema kwamba atakuwa ananipa kwa bei nzuri sana. Mimi nijitahidi tu kwa naokota chupa safi, lakini chupa nzuri pia. Hivi mimi na umri wangu huu na sifa zangu nilizokuwa nazo huko mwanzo na utajiri wangu nilokuwa nao na watu wanavyonifahamu, nianze kuzunguka na limfuko? Nianze kuzunguka na limfuko kweli? Napita mtaa moja, mtaa wa pili, mtaa wa tatu, naokota kopo, naokota chupa zilizotumika, nasubiria watu wanakunywa maji au wanakunywa soda za take away, naomba omba zile kopo. Inawezekanaje? Nimemwona ni mshenzi tu, wala hata ni, hana hata nia kunisaidia. Hivi kumbe bonge ndio mshenzi kiasi? Yaani bonge mimi ni gwaga na mchukulia ni mtu na akili timamu. Anawezaje kukuambia vitu vya kipumbavu kama hivyo? Na mimi nilikuwa nimeongea naye kabisa. Nikamwambia kwamba nataka nimbete rafiki yangu. Lakini wewe ni rafiki yako pia. Umtafute kazi kazuri ka kukaa hapa ofisini. Yaani leo ndo anakudhalilisha kiasi hiki? Ama kweli dunia duara? Dunia inazunguka. Yaani bonge huyo alikuwa anakuja kila mara ananiomba pesa ya chakula, mara pesa ya maji, mara pesa ya kodi ameishiwa. Leo anaanza kukuambia kitu kama hiki. Kisa amepata tu kazi ya kwenye karakana hii. Hii karakana yake ndo naiona ya maana sana kuliko utu wetu sisi. Ngoja tutamuonyesha. Tutamnyosha. Aweze akakudhalau kiasi hiki. Wewe ni ndugu yangu. Kama yeye anakuchukulia poa, mimi nakuchukulia ni barida. Wewe ni ndugu yangu sana. Nilichojifunza mimi Rajabu, kumbe mtu ukishiwa mali, ukishiwa pesa, ndio utagundua kwamba yupi rafiki wa kweli, yupi rafiki muongo, na yupi rafiki msaliti. Leo ndio nimejifunza kwamba kumbe bonge ni mpumbavu, ni mshenzi sijawahi kuona. Na nimegundua kabisa kwamba kumbe Rajabu, wewe ni rafiki yangu kabisa. Wewe ni damu yangu. Na naahidi kwamba nitakufa na wewe. Yeyote atakayekutendea jambo baya amenitendea mimi. Maana tangu nimeanza safari yangu ya kutafuta maisha, Rajabu umekuwa bega kwa bega na mimi, ukinisupport, ukinisaidia, ukitafuta namna ya kuninasua kwenye mitego mbalimbali ya maisha. Lakini basi Mungu hajapanga tu tutoke. Ila Rajabu, na kuhakikisha kwamba huyu bonge inampa siku chache sana. Hii karakana yake itakuwa imeshiria mbali. Itakuwa imeteketea kabisa. Naweza hata nikaichoma moto mimi ili kumkomesha tu yeye. Wewe muache tu.